tuko na mheshimiwa Chala. Mheshimiwa, karibu katika Jokes News. Asante sana. Na pengine kuna uteuzi unaoendelea, pengine hili wewe umelipokeaje kama mheshimiwa? Niseme tu kwamba waandishi wa habari. Naam. Unajua wakati nawaambia watu wajitokeze kwa wingi, wawe na mabango, wawe na kila aina ya kitu. Lakini sasa nilisahau kwamba hili neno bango mheshimiwa hakulihitaji. Pengine sasa uone sera yako ya mabango inaweza kukuletea imekuletea. Lakini kumbe pale kwenye tusi. Naam. Wakati nadadavua. Unajua mimi ni mwalimu. Ndio. Sasa wakati nadadavua nilikuwa najua kwamba nadadavua kwa sababu kuna wengine wana manunguniko. Ndio. Sasa yale manunguniko yao labda waweke kwenye mabango, lakini nikajisahau. Ndio. Hii yote nisijiraumu kwa sababu mimi mwenyewe sijijui kwamba kama nipo hai ama nimekufa. Lakini sasa mipango yako sasa hivi sasa utarudi kwenye mambo ya muziki? Mwanzo tulikuwa tunakuona unaimba. Pengine utarudi kwenye mambo ya muziki au utarudi kwenye ualimu? Unasema utarudi kwenye muziki ama utakuwa mwalimu sasa? Kwa sababu tunaona sasa mambo yamebadilika sasa. Pengine mipango yako wewe ni nini? Wanihurumie. Kuna namna yote ambayo wanaweza kufanya ili wakanihurumia? Sijui, labda wakuu wakubwa huko juu wakaamua chochote kile. Lakini nimeshafikiria kwamba kwa sababu sijui niko wapi. Nimezimia ama nimekufa? Nipo hai ama nimekufa? Ngoja nijifikirie. Nikitoka kwenye hili joto la kusema kwamba nimekufa ama niko hai, bora niende kwenye muziki. Lakini kwa kweli sipo sawa tiga bakali ya babeni.